Yes, much we want. Okay, but yeah. Good summer. Yeah. I do quite a good idea. I'm going to have a modern letter. Oh, in fact, maybe see me a gentia, one of your agents. Oh, not on the Pigan, not that easy. The dog when I'm down with one out with your shop. I'm going to have a son, Nataka nikicha lakini wale waelewi hivyo si uliwaambia uko na kila kitu utawaletea mavi. Sasa utawaletea mashini na nyumba mabati. Wajui hivyo. Sasa kama hii mashini kwa nimesema tena kuleta free. Ama tufanye hivi. Hawa kwa kama kwa saini acho huyo chao. Ukipata mtu unamwekea hivi sasa mkubwa tufanye hivi chukua. Bwana mheshimiwa tufanye hivi. Naona hii maneno ikilipiga changu. Unaona watakuja wachukue familia yangu. Sai kuumizwa. Hao vijana wajipanda moli watanimaliza. No. Tufanye mimi na wewe tuambatane kama moja kwa moja. No. Twende tu. No. Eh? Hivyo sasa nimekuona sasa ni kama unataka kwa nguvu kubwa hapana. Ah no, kama unakuja unataka kama ni hivyo, kama ni hivyo, kama ni hivyo, kama ni hivyo nitawaambia. Hapataki uombe kwa sababu nyinyi ndio mnakuwa. Hamtaki. Ah, tena ni waribu. Waambie wasikie mheshimiwa mwingine. Ni heri mtafute kwa sababu hamtaki mtu mwingine. Hapana, mkono mtupu unaambi bwana. Hamtaki mtu mwingine. Hapana. Mbona hutaki mtu mwingine? Hapana, unataka kidogo. Kwani wanawake, kwani wanawake wanawake wako na neno wapea pesa. Mimi wa vijana hivi vijana ndio tuko na kura wachana na wanawake wanaweza kuwanadharau hiyo siku wapoke kuamka kupiga kura. Na kuna mtu nimepatia pesa sasa hivi. Hapana, hapana. Hiyo kama ni kama ni uchawi yenu mko. Ah, kama ni hiyo. Kama ni hiyo acha niende. Hamwezi nifanye. Ah, naenda kugeuza kila kitu. Tapita tu. Ah, nimegeuza kwa ground kila kitu lazima igeuke. Sawa, wewe kaa tu hapo ukijua. Hakuna kitu.